Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi kwa mwaka wa 2025. Hii ikiwa ni Julai ya mwaka huu wa 2025. Tunapojifunza mada kuu inayosema mwinue Yesu juu kama mchungaji mkuu. Leo ni Julai 2. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu keti mahali pasiri juu mbinguni. Jina lako takatifu litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako katika maisha yetu. Asante kwa sababu ya fadhili za pekee ambazo umezionyesha katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mchungaji mkuu na kwamba umeamua kutuchunga sisi kama kondoo wako wapendao. Ninalitukuza jina lako kwa ajili ya ndugu zetu, jamaa zetu na marafiki zetu. Nasi tunaomba asubuhi ya leo uende pamoja nasi tunapojifunza mada hii. Katika jina la Yesu Kristo, amina. Mada ya leo inasema Yesu ndiye mlango. Imejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, sura ile ya 10 aya 7. Neno la Mungu linasema, basi Yesu aliwaambia, amin amin nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Shetani alijiingiza binafsi katika pambano dhidi ya Yesu Kristo. Malaika waovu waliungana na watu waovu ili kuukataa uwema, kuikanyaga haki, na nguvu zote za uovu ziliungana pamoja kwa mapatano ili kumwangamiza shujaa wa Mungu na wa ukweli. Wakati mafanikio yalionekana kutokea katika utendaji wa hila wa Shetani, Yesu anaingia katika pambano ili kushindana na mamlaka yake. Yesu alikuja kwa walio wake na walio wake hawakumpokea. Alipewa dhamana ya kubeba ujumbe wa rehema aliyetumwa na Baba wakati wa hatari, pale uasi ulipokuwa umeenea ulimwenguni, ili kwamba mwanadamu asipotee bali awe na uzima wa milele kwa imani katika Mwana wa Mungu. Kupitia kwa Yesu walipaswa kukiponda kichwa cha nyoka na kupata uzima wa milele. Katika ujumbe wa mfano wa mchungaji, Yesu anaweka tafsiri yake mwenyewe katika kazi ya utume wake na kujiwasilisha mwenyewe kama mchungaji mwema, akilisha na kuwaongoza kondoo. Alisema, yeye asiyeingia mlangoni kwa yeye mwenyewe katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Yesu alisema kwamba wote waliokuja kabla yangu wakidai kuwa ni Masihi walikuwa wadanganyifu. Wakati wote wa ujio wa Yesu kulikuwa na majadiliano mengi kuhusiana na ujio wa Masihi wa ulimwengu. Taifa la Wayahudi lilitarajia kwamba mkombozi mkuu angekuja, na kuna watu ambao walichukulia matarajio haya kuwa fursa, wakiyageuza kuwa utumishi wao wenyewe ili wapate kufaidika na kutukuzwa. Unabii ulikuwa umeshatabiri kuwa wadanganyifu hawa wangeibuka. Wadanganyifu hawakuja katika njia ambayo ilitabiriwa kwamba mkombozi wa ulimwengu angekuja, lakini Yesu alikuja akikidhi kila maelezo ya unabii. Mifano na ishara vilimwasilisha yeye, na katika yeye mfano ulikutana na halisi. Katika maisha, utume na kifo cha Yesu, kila unabii ulitimizwa. Yesu alikuwa mchungaji mwema ambaye bawabu humfungulia, ambaye huwajua kondoo, huwaita walio wake kwa majina na kuwaongoza. Yeye ndiye aliye na nguvu kuliko mwizi na mnyang'anyi, wale wasioingilia mlangoni lakini wanapanda kwa njia nyingine. Mafarisayo hawakuweza kung'amua kwamba mfano huu ulizungumzwa dhidi yao, wale wanaojidai kuwa viongozi wa watu, wachungaji wa kundi. Yesu alijionyesha kuwa tofauti na wao, na walipofikiri mioyoni mwao juu ya kile alichoweza kumaanisha kwa mfano huu,
Alisema, mimi ndimi mlango wa kondoo. Mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Yesu alijiwasilisha mwenyewe kuwa ni yeye tu ambaye ndani yake kulikuwa na sifa zote za kumfanya kuwa mchungaji mwema. Anawakilishwa kama mchungaji mkuu. The Signs of the Times, Disemba 4, mwaka wa 1893. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, leo ni Julai 2 ambapo tunajifunza mada isemayo Yesu ndiye mlango. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili la Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nasi sasa na hata milele. Amina.